Inakuwaje bana, hapo uko safi kabisa. Bado unazidi kupiga masori kibao sana ndani ya JJC Bar and Restaurant. By the way, kwenye hii show ya leo ambayo inajiita nani mkali, na tumekuambia kuna list nyingine kubwa sana, na list ambayo iko hapa ni list ya watu wakali sana. Kuna akina Reagan, kuna akina Tricks, kuna akina Jita, alafu pia bana kuna one of an amazing Mr. Simba zee. Inakuwaje bro? Shwari shwari sana. Karibu sana. Shukran man. Shughuli za samaje mwanzo? Fiti kabisa bro, nashukuru. Mwanzo mimi nataka kwanza nikuulize swali ambalo nimekuwa sana nikitaka sana nikuulize sana. Hivi unamjua Reagan? Yeah, Reagan namjua. Kuna kauli, kuna time nilipofanya interview naye akakukana sana, akasema bana mimi sijui Simba zeni, sijui Simba zeni nani, ni mtu gani na nini. Ile interview uliona? Ukiangalia hivi ananijua nijue. Ukiangalia hivi ananijua nijue. Sasa leo niambie. Ah, nakuulizae tu. Ukiangalia tu hivi ananijua nijue. Lazima anakujua. Yeah, sasa. Hiyo kauli ulichukuliaje? Mimi kitu wa kawaida bro, kitu wa kawaida bro. Yeah. Distract imefikia wapi by the way? Kwa sababu niliona baada ya pia ilifika mpaka ikafika time ya distract, nani akatoa distract yake, wewe ukatoa pia DC yako. Yeah. Iko vipi, imefikia wapi size? Mimi hata kuna ngoma nyingine nilikuwa nimeandika. Yes, aliniita Katumbi, mimi niko na Katumbi tu. So nikaangalia nikatoa ngoma yangu, nitakuwa watu wasema namfuatilia sana. So nikaona tu ni mchana naye tu atulie, kwa sababu hiyo ngoma nyingine ambayo ni tu ni kali sana. So nikaona nitamaliza tu. Okay, so sasa hizi mko in good terms na Riga? Kwa nini? Mnaongea? Yes, ni yeye ni mwanamuziki mwenzangu tu. Yeah. Wenye hamna, kwa hivyo hamna vita yote nini, ni muziki tu. Ni diss ya muziki tu. Ah, vita viko kwa muziki. Oh, lakini kwingine mambo fresh. Sisi sema kwa sababu hatujaonana hata tunaonana leo hapa. Okay. Yeah. Kwa hivyo leo tumekuja kujua nani mkali. Leo tunatarajia kitu gani? Ya vitu vingi tu, show kali, wataona performance hapo ya wasanii ya amazing sana. Okay, ulihisi vipi baada kuwekwa kwenye list hiyo, list ya watu ambao watakuwa wanapigania nani mkali? Kwa sababu ngelio list nyinyi wote ni vichwa nyinyi wote. Na kwa hivyo lazima leo jamaa kila mtu ajitahidi. Ulihisi vipi labda na ulichukuliaje hiyo opportunity? Ya ni kitu kawaida kwa sababu sisi ni vijana wa Kilifi, na kwa sababu tunataka kuonesha talent zetu. Ni kitu kingine amazing. Mimi niko sawa kwa sababu na feel kwamba mimi ni mmoja wapo ambao nasukuma game wa Kilifi na Kenya kwa ujumla. Okay. Yeah, yeah. Okay, muziki ukoje by the way upande wako pia? Kando na mambo na diss na nini na nini, muziki uko wako uko vipi, na pia unauonaje muziki Kilifi? Ukoje muziki? Ah, mimi naweza sema nashukuru kwa kwenye nimefikia na kwa kwenye naona naenda ni hatua. So nashukuru na naomba Mwenyezi Mungu sana. Okay, mara mingi jamaa wanalia sana, wanasema hamna support sana. Hamna support sana Kilifi, hakuna support, ni support za wasanii hazipo. Wewe unachukuliaje hiyo kauli? A, support ipo. Ni muziki mzuri tu, ukifanya ngoma kali jamaa atakusupport. So nategemea na ngoma na vibe tu ya watu, lakini support ipo. Ukifanya kitu kizuri watu wanakusupport. Okay, saizi serikali ambayo iko nadhani inasaidia, ina support wasanii. Ya naona wanafanya venye wanaweza, ya sisi complain kwa sababu naweza sema kivyangu mimi hawafanyi hivi na hivi, lakini kwa wenzangu wanafanya. So hiyo ni morali pia kwao. Okay, tunajipa namba ngapi leo? Oh, this number 1 bro. Ya kwani kuna mkali mwingine hapa bro? Number 1 always. Wewe hapa ndio tunajipa namba 1, tayari tunapiga tunapita nayo, si ndio? Namba 1 bro, namba 1 bro. Namba 1 bro. Okay. Ni msanii gani ambaye by the way unamwona anakuja fresh sasa hizi, ambaye unamwona pia anakuja na hip hop na upcoming, lakini unamwona bila anakuja vizuri, yuko vizuri? Ah, mimi naweza sema tu wanangu wa Girama Gang Double G. Yeah. Kwangu anakuja vizuri, maana pale kuna wasanii wazuri. So yeah. Okay, na nadhani kitu gani wa upcoming wanakosea? Mimi nasema tu ya kujipush tu na kusukuma watu, kwa sababu kila mtu anavyenye anaona, na kwa sababu kama unaanza hawezi pata supporters kama unaanza, so utapata mmoja wawili, so unaanza nao tu hivyo hivyo. Mimi naweza sema tu ni kujituma kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi. Kujituma ndio. Okay. Waambiaje baadhi ya mashabiki wako leo tunaingia kwenye kikaangio, naambiaje mashabiki wako, na pia kama una kitu kidogo unaweza tuguzia pia hata mistari mbili mitatu tujiachie. Ya mimi naweza sema tu aje wa support issue yetu, kwa sababu ni event ambayo ni ya vijana wa Kilifi ambao wanataka kupeleka art yetu mbali, na tukifanya hivi tunafanya kwa ajili ya Kilifi. So aje watu support na wa support atoto Kilifi. Msanii wote ambao yuko hapa yuhitaji kusupportiwa sana. Yeah, hivyo ndivyo nasema. Okay bana, nakutakia show njema sana bana. Hata tusubiri hiyo tema alafu tujue bana inakuaje, tujue nani mkali. Shukrani man. Shukrani man.